Kampuni ya Safaricom imesema kwamba wiki inayokuja Jumatatu tarehe 5 mwezi wa Februari inaenda kufunga laini ambazo hazikuweza kusajiliwa kwa njia inayofaa kama ilivyoratibiwa. Semekana kwamba kuna wale ambao wanatumia laini ambazo hazijaweza kusajiliwa, na mojawapo hizo laini wengine waliweza kuzichukua kwa njia isiyofaa. Kama unavyofahamu, kampuni ya Safaricom ilikuwa imeidhinisha kwamba watu watembelee vituo vyake waweze kuhakikisha wanapeana vitibitisho sahihi kuonyesha kwamba laini ni hako na pigwa hadi picha ndiposa iweze kukomesha mambo ya ugaidi wa kutumia laini. Kama ilivyodokezwa na tuko.co.ke, ilisema kwamba are you on the list Safaricom intends to lock the foregoing customers out of this flagship mobile money product. Details in comment. These customers will be barred from using M-Pesa services beginning Monday. Statement below. Iliweza kuelezea kama tu ilivyoratibiwa na tuko.co.ke, ikisema kwamba Safaricom kuanzia Jumatatu ambayo ni tarehe 5 itaweza kufunga laini ambazo hazijaweza kusajiliwa kama tu ilivyotakiwa na kampuni hiyo.